Haya. Kaloleni, kamna utu. Nambola. Za kwenu kwenu. Bas. Kukopoa kabisa. Mimi nataka niseme machache kwa sababu nimeona muda umeenda. Jambo la kwanza nataka kumwambia ndugu yangu Paul Katana. Umenipatia siku nyingi sana. Yani umeniambia within 100 days nitatue mambo ya mashamba. 100 days ni mingi sana. Sina namna hiyo. Tarehe 9 Raila anapigiwa kura. Tarehe 10 Raila anatangazwa mshindi. Tarehe 12 siku 13 hapo Raila anatangaza mawaziri. Tarehe 15 Hassan Joho waziri. Tarehe 17 niko hapa. Kuna shida gani? Iko shida? Na mimi nimekuja hapa kuhakikisha, nataka kusema hivi na watu wanielewe. Kuchaguliwa kwetu na kusimama na Raila Amolo Odinga, watu wa Pwani nawaambia kwa jina la Mwenyezi Mungu akitupatia uwezo na uhai, safari hii muhula unaokuja, muhula wa Raila Amolo Odinga, shida za mashamba zitaingia katika kaburi za sahau. Zitaingia. Na mimi nitakwenda huko nitaleta noma mbaya sana. Wakinijaribu nitawajaribu. Wakiniletea noma nitawaletea noma. Wakileta mbaya nitawaletea mbaya. Iko shida hapo. Iko shida. Lakini watu wetu safari watapata mashamba. Na mimi nataka kuambia kuna watu hapa wanakuja wakitembea wale wenzi wa ndugu zetu ambao wako pande ile nyingine. Wanasema oh tumekuwa na mawaziri wa mashamba zamani. Mimi nataka kuambia hao wanaweza kuwa kweli lakini sio Hassan Joho. Wajue hiyo. Hakuwa Hassan Joho. Mimi sicheki na watu mbele ya kazi my friend. Namna gani bana? Tutaleta hiyo mashamba watu wetu watayapata na mwingine yoyote hapa mimi nataka muanze kuangalia. Na nitoe notisi hapa. Kama kuna mtu ameramba shamba ya watu hapa na amekalia shamba ya watu, amedhulumu shamba ya watu, ajue chuma chake kimotoni my friend. Tumeelewana paka hapo? Ajipange kwa sababu namkujia huyo. Si ndio? Hapa kumezaliwa watu, wamezaa hapa, wamejukuu hapa, wametukuu hapa, hapa nkwao. Na mashamba haya yaliyoko hapa ni yao. Iko shida? Si namna hiyo? Lengine la muhimu nataka nimalizie haraka haraka. Mimi nataka kuambia watu wa Kaloleni, sisi tumekuwa katika chama cha ODM. Si ndio? Chama hichi tumekijenga wenyewe. Ni kweli si kweli? Tumesimama nacho wenyewe. Ni kama kujenga nyumba, uchimbe msingi, utie kuta, utie dari, utie madirisha na mlango, umalize, badala kuingia kuna mtu hajakwambia usiingie hamo, utakubali wewe? Yawezekana? Sasa hichi chama sisi tumekijenga wenyewe. Sivyo? Sasa kishaiva. Raila ndiye huyo yaingia ikulu. Tumuone huyu yaingia. Wewe unaniambia nimwache yeye, nitamwacha vipi mimi? Itawezekana? Tutakaa na baba. Awe rais wetu wa tano. Si namna hiyo? Tusimame naye imara chama chetu. Mumesikia rafiki amekwambia mimi am the deputy party leader of ODM. Mimi ni baba, alafu mimi. Haya. Umeelewa hapo? Katika chama cha ODM kukiwa na mkutano unaongozwa na Raila Odinga. Anakaa namna hii kwa meza, anasema okay, let us proceed, mkutano unaanza. Anatoa amri, akitaka kwenda haja ama akiongea na simu ama aitwe ama anataka kwenda mkutano, akiondoka tu kidogo, mimi ndio huyo naibu wake nshaka. Umeelewa? Sasa mtu ananiambia mimi chama si chetu. Niki na baba akienda wakisema tunahitaji hii na hii na hii, mimi niko hapo kama naibu wa kiongozi wa chama, siulizi mtu. Mtu anaweza kumshauri ni ndugu yangu Kenchonga, manake pia yuko katika kamati hiyo. Alafu namuuliza sasa tufanye nini? Mimi nasema hiyo kubali, approve, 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 reject. Si namna hiyo? So therefore mtu asiwaambie ati we need our own party. Siasa ya kitaifa sisi ndio wenye ODM my friend. Tumeelewa? So nataka niwaombe ikifika tarehe 9 usisumbuke wewe ukiamka ni chungwa, chungwa, beni chungwa, chungwa, tumeelewana? So mimi nataka niwaombe watu wa Kaloleni, msiadaiwe, mtupatie Gideon Mungaro kama gavana wa Raila na sisi tufanye naye kazi. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana. Na Senator Stuart Mazayo tumekubaliana. Gertrude Mbeo tumekubaliana. Na huyu Simba wa Kaloleni Paul Katana vipi huyu? Tumekubaliana. Na MCA wetu mrembo kweli kweli MCA huyu. Hey, amewaka kuwaka.
Na huyu pia sitatoboa pia. Si ndivyo? Kwa hivyo ikifika tarehe 9 hapo juu ni Raila Amolo Odinga Azimio. Kuanzia hapo chini ukitoka nyumbani usubuhi sema mimi Benichungwa na Malachungwa. Benichungwa na Malachungwa paka ufike kituoni, sivyo? Ndio hao wakikukuta njiani wasishtuke kwamba wataweza kukuhadaa. Tumekubaliana. Kwa hivyo rais wetu wa tano nani? Raila Amolo. Asante. Wapi ndu?